inakuwaje watu wangu wa nguvu? Kama kawaida, it's your boy Kenyan PY mazee. Niliwaambia magician anakuja kutibu vitu. So leo sijui ni by good luck ama by bad luck tumepatana na the city 254. Ni aje city? City bro. Uko poa? Mbona sauti yako inaonekana iko chini? Achana na sauti yangu, iko tu sawa. Nimeona unateseka. Eh? Mimi siteseki, mimi niko sawa. Sasa uko aje? Mimi niko fiti. Uko fiti? So kuna yule magician nilikuwa na yeye, nilipatana na yeye akasema anaweza saidia. So wewe unaonaje hii maneno kusaidia kiaje? Ndio kwa kusaidia aina mingi. Sasa juu ni kusaidia aina gani unamaanisha? Nimeona pale watu wanasema uende kwa pastor uombewe, wengine wakasema pastor Ezekiel sijui nani, but sasa huyu magician alijitolea akasema yeye anaweza kufanya wewe upone na usi go through kitu yoyote. Unaona alifanya magic nyingine pale, akasema kuna sijui venye atakufanya ka cleansing ceremony. Sijui ni kagani, mimi sielewi. Yeye ndio anajua. So, wewe unaonaje? Utakubali tupatane na yeye nikupeleke kwa magician uone nini anaweza kufanya ama anaweza kusaidia? So, kitu ya kwanza hiyo magician sijui ni nani. Mbona unaniambia unipeleke kwa hiyo magician? Na mimi mwenyewe already unasema eti uelewi kitu yenye anataka kunifanyia. Juu yeye ndio magician, mimi sijui. Sasa si anafaa kuelezea anataka kunifanyia nini kwanza ndio ukuje kunitafuta. Yeye alisema anataka kukumit. Akikumit atakwambia chenye anataka kufanya. So mimi labda mimi juu mimi sina hizo mavitu, yeye ndo anajua the hidden secret. Unasema aje? Mimi sina kitu ya kusema bro. Uta ni kumit, tunaweza meet nijue venye anataka, si lazima ti anifanyie hizo vitu zenye anataka. But tunaweza meet nijue anataka nini kwanza. Then utakuwa ready. After amekuelezea chenye anataka, unaweza kuwa ready. Italingana. Mimi naamini God na naamini pastor. So hata mafanikio zangu moja, hata mimi naamini God. Niende kwa pastor, sioni haja ya kufanyia sijui magician sijui nini. Mimi tunameet tujue anataka nini. Yeah, ndio after hapo ndio tutajua. Sasa hatuwezi kujua. Na unaweza taka kuprove kama hiyo magic yake ni fake ama chenye anaongea ni uongo ama ni kweli? Mimi sijui hiyo ni kifanya. So uko ready kumit na yeye? Siwezi sema niko ready. Si nimesema tu tutameet lakini sasa nijua anataka nini. So tutameet tuongee. So okay, basi mimi nitajitolea juu mimi ndo najua penye yako. Nitakupeleka paka kwenye magician yako. Muongee na yeye, mimi sielewi. Dunia alifanya vitu zingine hapo nikashtuka. So sijui utaenda na wewe ushtuke ufanyie hizo mavitu. Jua aliniambia ring. Kuna vile ring sijui zimeconnectiwa na nini, magic gani? Mimi ring sijui. Gani kwanza ring gani? Mimi sijui, alisema kuna ring umevaa msalaba aliona kwa ndoto. So sijui iko wapi. Uko nayo? Hebu nyosha mikono. Mimi sina ring ya msalaba. Nyosha mikono tu. Mimi sina ring ya msalaba mimi. Hii pia alitaja. Hii ni tat, siyo ding. So sijui alitaja kisema nini kuhusu hii. So maybe sijui venye yana iza tuelezea tukimit na ye. Na maybe mnaweza elewana. So mi ile kitu nataka, mi nataka kukusaidia. Jusiezi furahi ni kikuona a friend of mine amevaa dress. Unaona? Hata wewezi sikia rao kiniona nimevaa dress. Ama unaweza furahia? Chiezi. Unaona? Sasa hivyo ndo mi nimejitolea kusaidia. Kwa pasta tutaenda. Na bado wacha tusikize huu magician anataka kufanya. Juhu anasema magical. Vitu za magic zina deal na magic. Na mimi naamini ni Mungu tu. So, let's find out. Tukiwa na yeye, nikupeleke pale tukae na yeye. Kama ni chai atatupea, tupea chai. Original si ya magic. Tuone nini anaweza fanya. So, uko ready? Sawa, tutaenda tusikie anataka nini. So, nataka uambie watu, waeleze una feel aje. Unaweza shika mic kwanza before tumalize. Mimi sina kitu ya kuambia manzee. Labda tu kuappreciate wale watu wamekuwa karibu na mimi, wale watu wameniombea, wale watu wamenisaidia, wanajua venye wanakuwa kifanya. Kitu naweza fanya tu ni kuappreciate mzee. Hiyo tu peke yake, na kuambia God azidi kuwabless. Na mwenye fan wako mwenye ana watch, unaweza mwambia nini hapa kwangu? Kitu naweza mwambia, naweza mwambia toke kwako aende kwao. Ah, subscribe, acha kumwambia hivyo. Unawafukuza. Naweza mwambia toke kwako aende kwangu. Na wako? Eh? Wako atoke kwako akuje kwangu. Wangu atoke wangu akae kwangu tu. Abaki kwako. Eh, abaki kwako. Sawaambie. So tunaweza ambia manzee kimbeni kwa hiyo kijana anateseka sana. Msaidie ku like video zake, share, ku comment na ku subscribe msisahau. So yeah, hiyo ilikuwa part sijui niseme jokes ama nini. Haya, kidogo. Kuja mama anasema anakuja eti na magician. Shika. Anasema ati anakuja na magician. Na mimi magician sijui ni nini.
magician atakuja kufanyia nini? Anaponyanga watu wa... Mimi sijui. Sasa tunataka tuleteo magician atuambie juu alisema sijui misalaba na mimi nikiona hii ni tattoo. Na huyu jamaa hajavaa magical ring. So nataka nimpeleke kwa magician. Tutaenda na wewe pia. Lakini bro sisi tunaamini Mungu. Tunaogopa hata magician. Mimi pia naamini Mungu. Eh? Na niliogopa magician na nikashtuka. Juu kitu ilisimama kwa mkono. Wewe ushaiona kitu kama hiyo? Kitu ikasimama. Mtu aje. Mimi sijui. So nataka leo niende na City. City. Enda tutakuombea. Tunaenda na yeye tuone what magician ni. Sisi ndio kufanya hizo magician. Naenda nisikie anataka nini. Eh, wacha tusikie. So guys, kama mmesikia, this is City and the Lion Empire. Kama uja subscribe, please subscribe, like, comment. Tunaenda pale kwa magician tuone nini ametuwekea ama nini anataka kufanyia.